katika kuangalia hazina katika historia, mm-hmm. lakini tuna kwanza nimekuwa nikiongea hapa ile namna ya kuifanya jamii ya watu isiweze kujitambua, na nimetaja mambo kadha wa kadha, mm-hmm. nafikiri unakumbuka. Nakumbuka mwalimu. Yes, vizuri sana, mm-hmm. na namna ya kuifanya jamii ya watu wajisahau, wasijijue wao ni nani, mm-hmm. kizazi baada ya kizazi, mm-hmm. na niwaambie kitu kimoja hapa kabla, mm-hmm. sijaendelea, watu kuwa tukumbuke kuwa Mungu alipotuweka Afrika, mm-hmm. na Mungu alipotupa Afrika, Afrika hii ina mambo mazuri sana. Sawa. Na ina, Afrika hii ambayo alitupatia Mungu. Yes. Sawa mwalimu. Na ina historia kubwa mno, mm-hmm. hii Afrika. Ni mm-hmm. tofauti na mataifa mengine. Mm-hmm. Umeona mfano kama Ulaya, Ulaya mm-hmm. hakuna historia. Mm-hmm. Watu waweze kuelewa hivyo. Ndio maana watu wengi, watafiti wengi, mm-hmm. maarkeologisti wengi, mm-hmm. kutokea Ulaya wako Afrika, wako bize kutafuta historia Afrika. Ya mambo. Yes. Wako bize Afrika. Yes, kutafuta historia ya vitu fulani fulani. Na sio kwa jamii, kwa jamii ya kule. Hapana, kule mm-hmm. ni kama ipo ni kidogo mno. Sawa. Mhm. Hiyo historia kama wao wanayo itakuwa ni historia kidogo mno, lakini mm-hmm. tofauti kabisa na Afrika. Ndio mm-hmm. maana unaweza kushangaa mfano kama hapo mm-hmm. katika taifa la Misri, mm-hmm. unaona zamani ile ikiwa inaitwa mm-hmm. Kemeti, mm-hmm. unaona kila siku maarkeologisti wako hapo kuvumbua baadhi ya vitu. Lakini nikukumbushe tena, niwahi kukuambia kuhusiana mm-hmm. na bwana alikuwa anaitwa Charles Darwin. Mm-hmm. Charles Darwin ambaye ndio mitaala mingi ya elimu mm-hmm. hasa duniani wanatumia hii mitaala yake sasa, hususan kwenye swala la historia. Sawa, kuna masuala mengine ya kisayansi kama biology vile na mambo kadha wa kadha, lakini hapa kwenye swala la historia, Charles Darwin amefanya utafiti wa binadamu wa kale katika bara la Ulaya, akamkosa, alafu baadaye akaishia kuandika theory ya kusema kuwa binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani na alikuwa ametokea Afrika. Kumbuka wahi kutia mguu Afrika. Sawa. Swali, Charles Darwin alikuwa ni nabii, sio kweli? Mm-hmm. Ila tu ni ile complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajione yeye ni mjinga, kwa sababu Afrika ndio kwetu sisi watu weusi. Lakini Dr. Ricky alipofanya utafiti kule akakosa, binadamu wa kale kule Ulaya akakosa, alifunga safari kuja Afrika na mkewe Mary. Mary Ricky. Walipofika mpaka wakafika Ngorongoro Oudtshoorn, ndo wakaenda kukuta fuvu la binadamu wa kwanza, kwa sababu Ulaya haina historia, isipokuwa Afrika ina historia. Lakini sasa tatizo moja ni tumepigwa wapi? Medula. Tumepigwa medula, maana sasa ndio shida yenyewe, imevurugika mwalimu. Medula imevurugika. Sawa. Watu hawa wamechanganyikiwa, hawataki kujua tena mambo ya historia. Hata ukijaribu kuwaelewesha, jamani, historia yenu iko hivi na hivi, watakwambia hapana, usituambie hivi. Ndio maana unaona sasa sisi tunapoona Afrika kuna watu ambao wanajitambua na wanaweza kufanya vizuri zaidi, manake hao watu hatuachi kuwaongelea. Unaona, nimekuwa sana nikiongelea kuhusiana na Afrika Magharibi pale, kuna wale jamaa watatu, kuna taifa la Burkina Faso, Mali na Niger pale. Na hata juzi hapa waliombwa warudi ECOWAS, lakini wamekataa. Yes, kumbuke ECOWAS ilianzishwa mwaka 1945, umoja wa kiuchumi huu, umeona, kwa ni umoja wa kiuchumi ambao ulianzishwa, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5 1945, na mtaalamu mmoja kutokea Liberia, ilikuwa ni taifa la Liberia, ile ilikuwa inaitwa William Lubman, kitu kama hicho, rais aliyekuwa wa Liberia. Kwa hiyo hii wakaanzisha pale Lagos nchini Nigeria, hiyo tarehe 28 Mei 1945, huo umoja wa ECOWAS ukiwa na malengo makuu manne. Jambo la kwanza ni ushirikiano na utengamano katika mambo haya. Sawa. Jambo la kwanza ushirikiano na nini? Na utengamano. Yes. Jambo la pili ni kuleta maendeleo kwa mataifa ya West Africa. Haya mataifa ya Afrika Magharibi. Sawa. Yes, ambayo ni mataifa mangapi? 15. Hayo mataifa. Afrika Magharibi. Sawa. Yes, lakini jambo la tatu lilikuwa ni ule kuinua ile living standard
standard ya raia wa nini, raia wa huo nini, huo ukanda wa Afrika Magharibi. Na jambo la nne ikawa ni usalama. Lakini hasa haya mambo yote kwa bahati mbaya sana hawa waliojiondoa wamesema wale mababa waanzilishi wa ECOWAS, kwa sababu ECOWAS kirefu chake ni nini? Ni Economic ECOWAS, Economic Community of West African States. Ndio kirefu cha ECOWAS. Yes, kwa wale sasa hawa miamba watatu wakasema unfortunately yayo mambo hatuyaoni yakiwa yanatokea kwa sababu umasikini unatusumbua na nini. Alafu sasa pia ikawa hiki ni chombo sasa kimeanza kutumiwa na nini na watu wa nje nje ya bara la Afrika. Kwa hawa wakaamua wafanye nini, wajiondoe. Ndio wakaenda kuunda umoja wa nini, umoja wa Sahel. Baada ya kuunda umoja wa Sahel, sasa hawa wametaka sana, hata Senegal umeona rais wake Diomaye Faye amekuwa sana akiwataka waweze kurudi, lakini wamesema jamani, huko sisi hatutarudi tena kwa sababu sisi huku hiki chombo mababa zetu walikiunda kwa ajili ya maisha ya watu yaende. Sasa ugaidi unatusumbua, uchumi ni mbaya, maendeleo hakuna, barabara hatuna, benki kuu hakuna, benki kuu ziko Ufaransa, sasa kwa nini tena mataka turudishe huko? Sisi tumeamua. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa hawa ni ile historia wameamua kufuata nini, kufuata ile historia na kuelewa baadhi ya mambo kuwa mambo haya yanaenda namna gani. Kwa ndio maana sasa unaona hii yote kwa sababu hatuijui Afrika, hatujui historia ya Afrika. Ndio maana unaona mambo yamekuwa yanaenda shagarabaga. Yaani mambo hayaendi kwa namna ambavyo yamekusudiwa yaweze kwenda. Kwa hiyo ndivyo sasa ukijaribu kuangalia Afrika imependelewa. Sawa. Na Afrika imebarikiwa. Na Afrika pia vile vile tuna uhuru, uhuru mkubwa sana. Na uhuru mkubwa tu. Nikupe mfano mdogo. Ukiangalia taifa labda, nichukulie mfano taifa kama Marekani labda tuseme. Unaona hata ukipita barabarani kwenye mitaa ya hata Los Angeles ukienda unakuta kuna wale ombaomba wapo. Na wale ombaomba wengi ni mateja. Umeona watumiaji wa madawa ya kulevya. Sika na kwamba walipenda wao hivi. Ila ni kwa sababu ya mifumo. Sawa. Ambayo iko kwa sababu kule ni tofauti na Afrika. Afrika unaona kijana akifikisha miaka 18 bado yuko kwa wazazi wake. Ana miaka 25 bado akuta jitu linakaa kwa baba na mama. Na hata haulizwi. Ana miaka 30, ana miaka mingapi? Lakini kule kunakuwa na pressure. Yaani hiyo ni Marekani pamoja na Ulaya. Kunakuwa na ile pressure ya kuwa mtu anatakiwa afanye nini? Aondoke nyumbani. Ndio baba akuta sana ulizo utaondoka lini? Utaondoka lini? Mbona huko hapa? Sasa yule kijana inabidi afanye nini? Aende mtaani na yeye kukwepa zile nini, kwa sababu kule ni gharama, kwa sababu mtu kumhost bado ni gharama, inabidi na akafanye kazi na yaingize pesa. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa huyu mtu sasa ambaye yuko broke sasa, huyu ndio wale unawakuta wako wapi? Wako mtaani. Na wakifika kule wanaambiwa hapa kuna madawa ya kulevya kuondolea nini stress. Anaingia kule ndio unawakuta sasa wale wako vibaya mno kwenye hayo nini, hayo maswara. Kwa hiyo hiyo liko sasa tofauti na Afrika. Afrika hata kama mtu ataondoka kwao, basi ataenda hata kwa shangazi. Akifika kwa shangazi, shangazi atakuwa anapika tu chakula na anakula. Au ataenda kwa baba mdogo au kwa mama mdogo. Hiyo ndio utajiri wa Afrika namna ulivyo. Sasa ukumbuke na kitu kingine, kwa mfano kama taifa kama Marekani, unaona mfano mtu akienda akifungwa gerezani, akitoka manake pale haruhusiwi tena kupewa kazi. Hawezi akapewa kazi kwa sababu rekodi zake ni mbaya. Na mfano kwa taifa kama la Marekani, unajua magereza ni biashara ya watu. Kwa unakuta mtu kwa kosa dogo tu lazima afungwe. Yani kwa sababu hii, yani wewe unakuwa na mradi wako. Na mradi wako ni umejenga gereza. Kwa hiyo maanake hiyo ndio nini yako. Kwa angalia watu wako serious kutafuta hela. Lakini njoo Afrika. Afrika unakutaga kuna kuaga mpaka na ile misamaha, msamaha wa raisi. Wa raisi. Unakuta labda kwenye sikukuu fulani unaambiwa raisi amesamehe. Yes. Unakuta unaambiwa rais amesamea wafungwa wangapi inakuwa? Labda zaidi ya 2000, 3000, 4000 mpaka 5000. Yes. Wafungwa wanasamehewa nchi nzima. Yes. Nchi nzima. Kwa unakuta wamesamehewa. Kwa huu ndio nini sasa? Ndio utajiri wa Afrika. Hauwezi kulinganisha na wenzetu kule. Hii nilikuwa najaribu kumpa tu msikilizaji wetu na mtazamaji anayetufuatilia aweze kuelewa hasa tunapoongea ama tunapoongelea utajiri wa Afrika. Ni utajiri wa namna gani?
Kwa hilo ni jambo la msingi. Utajiri wa Afrika. Utajiri wa Afrika. Sawa. Hii ikiwa ni maadili, mm-hmm. ikiwa ni pamoja na utamaduni wake mm-hmm. wa Kiafrika. Sawa. Kwa hiyo sasa ukumbuke sasa watu na tunapoongea hapa maana mtu mwingine aweze kuelewa. Hatuna chuki na mtu yeyote. Sawa. Tunapoongelea historia yetu. Sawa. Lakini historia yetu ni lazima utagusa matendo yaliyopelekea sisi tukawa hivi. Sawa. Na hawa watu waliopelekea sisi tukawa hivi walikuwa ni watu wa jamii gani? Na hatuna chuki na ile jamii ila tuna chuki na itikadi iliyotumika. Tunachokiongelea hapa ni itikadi iliyotumika. Itikadi ya ukoloni. Iliyotufanya tukawa mpaka hivi tulivyo. Ndio, iliyotufanya tukakaa hivi tulivyo. Sawa. Ndicho tunachokiongelea. Kwa mtu mwingine asi maana niwahi kukutana mtu mmoja sana kusikiaga, ah, jamaa unawachukia wazungu, nikasema no. Usije ukaniambia hivyo. Hapana. Wazungu ni ndugu zetu. Wachina ni ndugu zetu. Ndio maana wako Afrika. Tungekuwa tunawachukia wasinge kanyaga kabisa Afrika, umeelewa? Lakini tunachokiongelea ni ile itikadi ideology iliyotumika katika kulifubaza au katika kulidumaza ili bara la Afrika. Ndio tunayoiongelea. Manake hatuna chuki na mtu kwa sababu kumbuka wazungu wengi sana wamefanya makubwa sana wameifanyia Afrika. Wazungu wengi sana na katika hili labda mtu aweze kuelewa, ukumbuke kuna mama mmoja alikuwa anajulikana Malikia, alikuwa wa nini wa Kemete miaka hiyo, Cleopatra. Unamfahamu Cleopatra? Umewahi kumsikia? Nicho kumsikia. Yes, Cleopatra hakuwa mweusi. No, Cleopatra alikuwa ni mzungu, huyo mwanamama. Sawa. Lakini kumbuka alikuwa ni miongoni mwa mafarao walioongoza Misri. Cleopatra yuko naye lakini yeye asili yake ni Ugiriki. Sawa. Huyu ni nini? Lakini alifanyia makubwa sana Misri. Na alipenda sana Misri huyu Cleopatra. Kwa hiyo ndio maana tunaongea, lakini na watu wengi pia, watu kadha wa kadha, hata kuna watu wengine ambao wamekuwa wakileta maendeleo huku ni wazungu ambao wanaleta wa, jamani mna program gani? Tuna program hii, tunaomba mtusaidie na wanasaidia kweli. Kwa hiyo naomba ili lisichukuliwe kama sisi wana hazina katika historia tuna chuki na mzungu. No. Ili ni swala la sisi kujitambua. Ndio maana siku ile nikakwambia leo hii historia iliyoandikwa kwa damu unataka ifutwe kwa uongo wa wino wa kalamu kweli? Mbona hakuna mtu anayewaambia Wayahudi wasahau kilichowatokea kipindi Adolf Hitler yuko ameua Wayahudi milioni 6 plus? Mbona hakuna anayewaambia mpaka wana siku ya kumbukumbu ya kukumbukia? Ile ni kwa sababu wanataka kuwaambia watoto wao yaliyokuwa madhira yaliyokuwa yamewapata wazazi wao. Kwa na sisi pia tuna cha kuwaambia kizazi chetu na watoto wetu madhila yaliyokuwa yametupata. Swali, hawa Wayahudi wanapofanya vile ni kwa wana uadui na Ujerumani? Hapana. Sio kweli, kwa sababu kumbuka Adolf Hitler alikuwa ni Mjerumani. Rais wa Ujerumani ndio amewafanyia Wayahudi vile, akaanza kuwaua. Leo hii ukiangalia Ujerumani nashirikiana na nani? Na Israeli. Hata juzi hapa Israeli mambo anayofanya Gaza huku na maeneo mengine, Ujerumani katoa silaha na amesema mimi niko bega kwa bega na Ujerumani. Kwa nini kwani Wayahudi wamekataa kuwa usitupe silaha kwa sababu baba yenu nyinyi aliwaua nini zetu? Sio kweli. Kwa ndio maana hapa lazima tuweze kujua, kwa sababu mtu mweusi kianza kuongelea historia yako, wewe unaonekana ni mbaguzi, unaonekana ni mwenye chuki, unachukia, na vile baadhi ya watu wasema tusahau yaliyopita. Ni ukweli tusahau yaliyopita, lakini ukiacha kukumbuka kilichokuwa kimesababisha kovu lile, kwa sababu kiangalia kovu, mimi naamini kila mmoja na kovu mwilini mwake. Na lile kovu kiliangalia, unajua kabisa kuwa hili kovu lilitokea ni kwa sababu nilifanya hivi na hivi. Lakini sio kuwa linauma. Haliumi hilo kovu. Ila unaona tu matokeo ya nini ya lile kovu. Kwa hiyo manake Afrika imekuwa hivi ilivyo. Watu wameacha kujithamini, watu wameacha kujipenda, na watu wakajiona wao ni wajinga, watu wakajiona wao ni inferior. Alafu jamii za watu wengine ni superior. Ndio maana unaona hasa ule ukoloni, kwa sababu umetuharibu Afrika. Tunaambiwa ni nini cha kula, ni nini cha kuongea, ni nini cha kufanya, tunapangiwa mpaka kulala, lakini hakuna mtu yeyote anayewaambia Wachina wafanye nini. Hakuna mtu yeyote anayewaambia Wahindi wafanye nini. Hakuna mtu anayewaambia Warusi au wa Korea, wa Japan wafanye nini. Ila Afrika tunaambiwa, tunaamuliwa kila kitu
kitu, hiki mtafanya na hiki msikifanye, hiki msikifanye, hiki mkifanya tutawawekea vikwazo. Kwa sababu wale wa China hawaambiwi nini cha kufanya, kwa sababu wale wamejitambua, wale wamejijua wao ni nani. Ndio maana na sisi wa Afrika tukijijua sisi ni nani, ulimwengu naogopa. Kwa sababu unajua siku Afrika kiamka, unajua Afrika ni sleeping giant, ni jitu limelala, yani halijitambui, lakini ni jitu likiamka hivi maana yake kutakuwa na shughuli. Kwa hiyo ndio maana unaona hasa watu wengine hasa zile itikadi zilizokuwa naziongea zinajaribu bado kupiga sindano za usingizi kwa Afrika, maana yake tumekutana na mifumo ambayo mifumo hii itafanya watu wengi waanze kuwalaumu viongozi wa Afrika, lakini ukweli kosa sio la viongozi wa Afrika, kosa ni mifumo walioikuta. Hii inahitaji mtu aliyejitoa kweli kweli, yani kwenda kinyume na ile mifumo. Nitakupa mfano wa watu ambao wanaenda kinyume na hiyo mifumo. Ni hawa miamba watatu niliokutajia hapa wa hii nini Sahel Magharibi. Yes, hapo Afrika Magharibi. Ndio maana unaona mtu kama Ibrahim Traore amekwepa ndani ya hii miaka mitatu kwenda minne ya utawala wake, amekwepa majaribio ya kuuawa, majaribio kama 17 hivi. Kwa nini? Kwa nini anataka kuuawa? Ni kwa sababu tu no. Nyinyi ambao mlikuwa mnachukua hapa kwetu, sasa imefanya nini? Imetosha. Kwa hiyo ndio maana manake ni nini? Wanakuta ni mifumo ambayo mifumo hii imefanya nini, imewekwa. Na sio kwa viongozi wetu waongee. No, viongozi wetu wanaongea na viongozi wetu wanawaambiaga kabisa mambo yetu ya ndani, tunaomba msifanye nini, msiyaingilie. Kumbuka hata hapa malikia wetu aliongea. Alisema mimi nina namna ya kuwasiliana na rais mwenyewe wa Marekani. Lakini hii mambo inayoongelewa kule mwenzangu mbona hajaniambia? Kwa unagundua ni watu wako chini chini huku tu mambo tu yanaendelea ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo sasa awa sasa ile ideology sasa ambayo ndio nimeisema, maana tumesema hatuna chuki na mtu, ila tunachochukia, tunachukia ile ideology, ile itikadi tumika katika kulilemaza bara la Afrika, katika kulilaza limelala ili bara la Afrika, ndio tunayoiongelea. Kwa kwenye ile itikadi sasa, kwenye ule ukoloni wakatengeneza kitu inaitwa white supremacy, ambayo white supremacy ni supremacy inatokana na neno superior. Umeona? Kwa hiyo maana yake hii ni jamii ya watu wanaotawala. Ndio maana wakatengeneza hiyo. Alafu kwenye hiyo kukawa na masharti ambayo waliyaweka. Na haya masharti sasa tutaenda kuyaangalia baadhi ya hayo masharti. Masharti hayo. Yes, waliyoyaweka kuwa ili sisi tuendelee, ile ideology sasa nayoambia. Ili sisi tuendelee kuwa ni watawala na hawa waendelee kuwa ni watawaliwa, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunatakiwa tuweze sasa hawa watu kufanya nini, kudili nayo. Na haya mambo naomba nianze na jambo la kwanza kabisa. Sawa. Ambalo walianza kuliongea. Walisema hakikisha unatoa msaada kwa watu weusi huku unawaangamiza. Hiyo kwenye hiyo ideology. Mama wasaidie. Wasaidie. Lakini hakikisha wanafanya nini? Unawaangamiza. Walisema kila kitendo cha uchokozi kwa upande wetu lazima kifuatwe na kitendo cha huruma. Sawa. Yaani kitendo kile ambacho ni kitendo cha uchokozi wa kuchokoza hawa ambao ni watawaliwa lazima kifuatane na matendo ya huruma. Ndio maana hapa ya ile toa msaada kwa watu weusi huku ukihakikisha unafanya nini, unawaangamiza. Ndio maana wakasema kila kitendo cha uchokozi ambacho sisi tumechokoza lazima kifuatane na nini, kifuatwe na kitendo cha huruma. Akasema hii itawachanganya wahanga na itapelekea kuamini kuwa kuna hawa watu wa ngozi nyeupe wa aina tofauti tofauti, kwa sababu wanachukia matendo ya kibinadamu ya neema. Unaweza kupata imani yao kukuamini na kuwaua wakati huo huo. Ndio maana yake. Sasa kumbuka kilichotugharimu Afrika kilikuwa ni kitu kimoja. Afrika tunajulikana kwa ukarimu. Sawa. Ndio uliotugharimu. Uliotuletea majanga wa Afrika mpaka tukaruhusu ukoloni na biashara ya utumwa kwa sababu ya ukarimu wetu. Sawa. Tuliwakirimu watu, umeona? Watu ambao walikuja na watu hao walipokuja hapa baada ya kuwakirimu kwa namna hiyo, watu wale basi kwa namna hiyo wakawa wanafanya nini? Wakaanza sana mambo ambayo hiyo tunayoongelea mambo ya ukoloni. Au unasemaje bwana?
ni kweli mwalimu umechozungumza kuhusiana na masuala mazima ya ukarimu. Mm-hmm. Na ndio utamaduni wetu mwalimu. Miaka mingi sana ambavyo umedumu kuzungumza pia kuhusiana na swala zima la ukarimu. Ndio. Yes, kwa sababu ukarimu ni jadi yetu. Ndio. Na ndio maana hata jinsi ambavyo tunaishi tunaweza kuwa tunatofautiana labda pingine kwa ukabila na nini hivyo. Mm-hmm. Mimi ni mtu wa kutokea sehemu fulani, wewe unatokea sehemu fulani. Mm-hmm. Lakini ikishakuja swala lazima la kusaidiana. Mm-hmm. Ama ukipata shida. Mm-hmm. Siangalii wewe unatokea una ni kabila gani. Yes. Kwa sababu ukarimu ndio asili yetu. Ndiyo. Na ni jadi yetu mwalimu. Yes. Lakini ukarimu huo ukatufanya sisi tukafanywa hivi tulivyo. Ndiyo. Kwa sababu ya ukarimu. Kwa sababu ya ukarimu. Na kitu kimoja zaidi ambacho kwenye swala la ukarimu. Ndiyo. Ili watu waweze kuelewa zaidi. Mm. Ni kuwa walikuja wakaangalia huo utamaduni. Sawa. Wakaupenda. Ehe. Na walipo upenda huo utamaduni. Ehe. Wakaanza kuwiga ule utamaduni. Kwa waliwige tena. Yes. Ah. Wakaanza kuwiga huo utamaduni. Ehe. Na baada ya kwanza kuwiga, baadaye wakaanza sasa kutufundisha sasa utamaduni wa kwao, kwa sababu wao hawakuwa ni wakarimu. Kwa hiyo walichukua utamaduni wetu. Yes, kwanza. Yes. Yaani waliupenda ule utamaduni. Alafu ndio baada huku sasa unaona huku kwetu sasa hivi imeingia hiyo, kila mtu sasa hivi anajiangalia na mambo yake. Lakini mwanzo hatukuwa hivyo. Kwa sababu mwanzo ukumbuke bwana Deogratias Festo, kile kitu tunachoongeleaga kuhusiana na ile ubuntu spirit. Ubuntu ambayo ndio tulikuwa nayo, ile ambayo inasema I am because we are. We are. Kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Umeelewa? Sawa. Yes. Na wewe unakumbuka kule kwenu, kwenu huko Kigoma, kule kwetu kule Mbeya. Dio. Na watu wengine maeneo mengine. Sao, unakumbuka sao. Zamani zile. Dio. Yani mtu humfahamu. Tena sisi kama kule kwetu mtu anapita njiani tunamwambia bwana karibu. Jamani amjapo hatujambo, karibu bwana, njoo. Akija pale basi mtahakikisha, kwa sababu sasa mna nini ile mashamba na nini. Mtahakikisha basi huyu mtu chakula hawezi yani, akaondoka bila kula chakula. Yes. Unaona? Sisi kwetu nyumbani mwalimu. Kabisa. Na ndio hii hata leo kienda hata kwa Wamasai, jamii za Wamasai, utoki hivi hivi, lazima utapewa maziwa, lazima kama kuna chai utapewa chai na nini, kwa sababu ukarimu ni asili yetu sisi. Ukarimu jadi yetu mwalimu. Yes, ni jadi yetu. Yes. Kwa sasa ikaja sasa mambo ya nini? Ikaja mambo ya budget, na sasa hivi unakuta Mwafrika kabisa anakuambia ukitaka kuja kwangu lazima uniambie ili nikuandalie nini? Nikuandalie budget yako, kwa sababu labda wewe ulikuwa nje ya budget. Tunadhani ule ni uzungu, lakini tunashindwa kuelewa kuwa wao walichukua utamaduni wetu. Ndio maana unaona watuletea kwao. Yes, ndio maana mpaka sasa hivi tunaiga baadhi ya mambo sio mazuri. Ndio. Ambapo ni ya kwao. Yes. Ndio mwalimu. Na ndio maana unaona sasa hivi wewe hujawahi kusikia utasese wazungu ni wakarimu. Tofauti na Waafrika. Waafrika ni wachoyo. Ni kwa sababu waliiga kutoka kwetu. Alafu wakatuletea utamaduni wao. Ndio, wakatuletea utamaduni mwingine. Maana ule ambao ndio ulikuwa huo ndio wa kwao. Hivi umewahi kuambiwaga kuwa there is no free lunch in America? Unaufahamu useme. Yani hakuna nini ikichakula cha mchana cha bure huko Marekani, kwa sababu watu wako kwenye nini, watu wako kwenye budget. Sasa unataka kujilinganisha na sisi huku? No, kwa sababu sisi huku ni wakarimu, lakini ukarimu wetu ule ulifanya nini? Ulitufanyia mambo mabaya. Wakatufanyia mambo mabaya. Kwa katika hili sasa ambalo nimeanza kuliongea la kwanza, kwa sababu kumbuka hapa naongelea ideology ya white supremacy. Na hii si kumaanisha kuwa wazungu ni wabaya. Ninaongelea zile ideologies. Hizi ideology hata huku kubongo nitakuja nikuambie, kwa sababu na kwenye kuna ideology mbaya. Sawa. Ambazo kuna baadhi ya watu wamekuwa na nini. Kwa sababu by the way yule mkoloni alipokuja, sio mkoloni alihusika kuua wa Afrika. Ndiyo. Ni wa Afrika waliohusika kuua wa Afrika wenzao kwa kufuata matakwa ya nani, ya yule mkoloni. Nitakupa mfano mmoja. Okay, tunasema kwa ya mwaka 1885 mpaka 1907 King Leopold wa pili aliua wakongomani zaidi. Alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji. King Leopold the second wa pili aliua wakongomani zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo huo muda wa miaka 25 King Leopold wa pili. Yes, King Leopold wa pili. Lakini King Leopold wa pili yeye mwenyewe, yeye binafsi hajawahi kukanyaga Kongo.
ndio ushangae kwa sababu huyu alikuwa na mawakala na alifanya Kongo likawa ni koloni lake yeye, yani ni nchi ya Kongo, utajiri wa Kongo, kwa sababu by that time ilikuwa Kongo ni zao la mpira, hizi pembe za ndovu na dhahabu ndivyo ambavyo mali ambayo walikuwa wanachukua dhahabu, zao la mpira na pembe za ndovu. Lakini anataka kujenga nini? Kuijenga Ubelgiji. Lakini huku kuna kabila ambalo kabila hili alikuwa ameliajiri kwa ajili ya kumfanyia kazi yeye na kuua hawa wakongomani wenzao. Ilo kabila lipo Kongo. Lipo Kongo. Liliajiriwa na King Leopold wa pili. Yes. Na wale wachache ambao wametumwa. Wametumwa kama mawakala. Yes. Nenda Kongo. Yes. Sawa. Maana King Leopold wa pili ujua kumbu, alituma mpaka nini wa missionari wa kiprotestanti wako pale ndo hiyo sasa wakakaa wanakazia sana yale maandiko ya maana King Leopold wa pili aliwaambia wafundisheni wa Afrika kuwa waambieni heri walio maskini wa roho maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Waache kuangalia mali walizonazo. Wao wanaangalia mawinguni. Ndio hiyo ilipowazia hapo kukuta unamkutana na mtu ambaye anakuambia mimi kuliko nipate hizi mali niende jehanamu bora mimi niingie mbinguni nikiwa masikini. Sasa unajiuliza kwani tajiri huwa anaenda jehanamu? Jehanamu tu. Ni kila tajiri anaenda jehanamu. Ni maswali ya kufikirika mwalimu. Lazima ufikirie maswali mwalimu. Ndio. Maswali. Unaona kama tajiri ndio hata urithi ufalme wa Mungu? Ah, sasa wanachukulia mfano ule wa tajiri na yule maskini alikuwa anaitwa Lazaro. Ndio maana yake hapo ukichukulia hapo wakiweka wakikutengenezea vizuri alafu ndio huyo King Leopold wa pili alisema hakikisheni kwa hii inawaingia wa Afrika. na wa Afrika ikishawaingia wao wenyewe ndio watakuwa silaha za kujiangamiza mwalimu kuangamiza wenzao. Ndio maana leo hii unakuta mtu ameokoka na kuambia utajiri ni kila tajiri ni Freemason. Si umeona kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhana maskini. Yes, ilikuwa ni King Leopold wa pili. Mapokeo yale waliyoyapokea na baada ya hapo basi kweli King Leopold wa pili akafaulu. Ndio maana leo hii unamkuta mtu amepigika na anakuambia mimi ninamwabudu Mungu lakini nitalipwa mbinguni. Uwe na uhakika kuwa dini au dhehebu lolote linalokuambia utapata mshahara wako baada ya kufa, hilo sio dhehebu na hiyo sio dini. Hicho ni kitu kingine. Kwa sababu wewe ukifanya kazi unahitaji upewe mshahara wako. Kweli. Si ndio? Ndio. Sasa dini inayokuambia kuwa wewe utalipwa baada ya kufa. Yani hapa wewe usijali. Ukiwa maskini hamna shida. Ila ukienda mbinguni, na mbinguni hauendi kwa passport hivi. No, unaenda kwa yani unaenda ukiwa umeshakata moto hapa duniani. Ndio tumekuimbia Simbali. Ndio yani ndio tayari wewe umeshafika kule. Ndio sasa dini inayokuambia utalipwa baada ya kufa, hiyo sio dini. Huo ni ushetani mimi naita. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema mtapata mara 100 duniani. Alafu baadaye ni uzima wa milele. Tunachoenda kukipata mbinguni ni uzima wa milele. Sio utajiri za nini za duniani. Sio utajiri hapa. Utajiri ni hapa hapa. Wewe mbinguni uende ukawe tajiri. Ni uzima kule wa milele. Ni uzima wa milele. Ndio maana yake. Lakini utajiri wote unatakiwa uwe hapa hapa. It was a programming. Kwa sababu King Leopold wa pili alitumia pia hiyo masuala ya dini kwa wale wa missionary. Kwa hiyo unaona sasa hii na yenyewe ni ideology au itikadi mbaya kwa watu weusi dhidi ya watu weusi wenzao. Ndio maana nikasema sio kwa watu wa chuki sisi na jamii fulani no, lakini wanahitaji tujitambue. Okay, ni nini kinachosababisha Afrika haipigi hatua au Afrika haiendelei? Ni kwa sababu tumeacha masuala ya kujitambua sisi wa Afrika, ule uzalendo wa Kiafrika tumeweka fedha mbele. Ni kwa sababu hiyo. Hakuna kitu cha thamani kuliko Afrika. Hakuna. Ndio maana nilikwambia kuhusiana na melanin inayopatikana kwenye ngozi ya mtu mweusi. Ni ghali kuliko almasi, ni ghali kuliko dhahabu. Je, kuna pesa kiasi gani ambayo unaweza ukalipwa uende ukawasaliti Waafrika wenzio, uende ukawaue Waafrika wenzio? Kwa hiyo hiyo ndio maana unaona sasa hiyo ni ideology mbaya. Itikadi mbaya kwa watu gani? Watu weusi. Sasa katika hili wazungu wanasema yafuatayo kuhusiana na Waafrika. Na ninaomba hapa nisikilize
nisikilizwe vizuri alafu nitaongea, kwa sababu maneno haya yaliongelewa hapa ni the same na maneno yale yale ya mtata Donald Trump ambaye tumesema matusi yake yasichukuliwe kama ni anachuki na bara la Afrika, ila matusi yake yachukuliwe kuwa ni challenge kwetu. Yani yachukuliwe kama ni changamoto. Nikwambia hapa siku moja wazungu nafikiri tangu wamekutana na sisi siku ya kwanza wanatuona yani ni viumbe ambavyo havijakamilika hivi viumbe. Unaona? Kwa hiyo yasichukuliwe haya matusi kama ni chuki kwa Waafrika, ila yachukuliwe kama ni challenge ambazo Waafrika wanatakiwa wao wenyewe. Unajua mtu akishakutukana lazima utabadilika. Si unanielewa bwana? Kweli kweli kweli. Lazima utabadilika kwa sababu amekutia changamoto huyu mtu. Sasa wewe ukisema tu kwa nini amenitukana? Maana unajua mfano nikupe mfano mdogo. Mtu akikutukana akisema wewe ni mbwa. Lazima uanze kujiuliza kwa nini ameniita mimi ni mbwa? Umeona nini tu moja kwa moja kwa kujichunguza. Yaani usianze kupigana ngumi kwa nini umeniambia mimi? Ah no. Lazima uanze kujiuliza sababu za huyu mtu mpaka mimi aniambie mimi ni mbwa. Ni sababu gani? Sawa. Kwa hiyo kwa namna hiyo inaenda hivyo. Sasa haya ni maneno ambayo tuweza kusema maneno ya kikatili ya Richard Smith. Huyu ni mpiga gitaa maarufu wa Uingereza wakati wa interview yake kuhusu Afrika. Huyu ni Richard Smith. Richard. Yes, anaitwa Richard Smith. Sawa. Yeye ni mzungu. Anasema nimekuwa nikiulizwa mara nyingi maoni yangu juu ya Waafrika. Hivi ndivyo ninavyowafikiria Waafrika bila lugha na bila miiko. Yani yeye mawazo yake anavyowafikiria Waafrika bila kuwekewa mipaka. Anasema hivi: mimi sio mbaguzi wa rangi kwa sababu siamini hata sekunde moja kuwa mimi ni bora kuliko mtu mweusi. Tofauti nao ni kwamba tunawaza vizazi vyetu. Angalia hii pointi. Tunawaza vizazi vyetu ndivyo tulivyo. Sawa. Tunalinda maslahi yetu na tutaua kwa ajili ya hiyo ikihitajika. Kulinda maslahi yetu. Akasema hatuna hisia, tumepita hatua hii. Ikiwa simba anamhurumia swala, basi ndiye atakayekufa kwa njaa huyu simba. Ikiwa atamhurumia swala. Yes. Akasema wana simba nyumbani lakini hawaelewi sheria za asili. Hawa wa Afrika wana simba huko nyumbani kwa lakini hawajui sheria za asili. Akasema kwa kila kitu wanaamini katika ushirikina na dini. Tofauti kati ya wengine na weusi ni wakati wengine wanatafakari, weusi hawafikiri, hawatumii uwezo wao wa kiakili, na weusi wachache sana wana wachambuzi. Weusi wachache sana ndicho alichokiongea hapa. Akasema na watu wachache weusi wanapotoboa tunawakubali kwa upande wetu au kuwaondoa kwa njia moja ama nyingine mara nyingi kwa mkono wa weusi wengine. Yaani mtu mweusi yani unatumika kumuondoa mtu mweusi mwenzako ambaye ni ana akili kubwa sana ambaye amepevuka akili na ambaye anaweza kaokoa watu weusi wenzake. Sawa mwalimu, endelea. Kwa tutatumia huyo mweusi kufanya nini? Kumuua mweusi mwenzake. Sawa. Nilikuwa naangalia kwa mfano, nisamehe kwa hili naomba niliongee, nilikuwa naangalia katika taifa hili la Senegal. Ujue Senegal pale nafikiri unamfahamu rais wake kwa sasa na ni yule bwana Diomaye Faye. Yes, na waziri mkuu wake ni Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. Sawa. Hii Senegal bado iko ECOWAS. Lakini kumbuka hao watatu wamejiondoa kule kwenye ile nini ECOWAS. Okay, kuna kadi ambazo taifa la Mali lilikuwa linazitumia kuingia kwenye mataifa mengine. Sawa. Hii inaitwa Nina Card. Nina Card ambayo wanaitumia ni kama passport, ni kitambulisho maalum lakini inaitwa Nina Card wanayoitumia. Lakini ghafla taifa la Senegal limepiga marufuku Nina Card isitumike. Kwa nini mwalimu? Ila wanataka itumike itumike biometric card. ECOWAS biometric card. Sawa. Yes, ECOWAS biometric card. Sawa. Au itumike ECOWAS passport. Sawa. Kuingia. Kwa ile Nina kadi hawataki. Kwa wakawa wamefunga mipaka, wamelifungia taifa la Mali na wananchi wa Mali, na ukumbuke hawa wanashare kwa sababu familia ziko Mali na ziko Senegal.
Yani hivyo. Alafu pia kuna masuala ya kibiashara. Kuna masuala ya elimu, manake vyuo na mambo kadha wa kadha. Sasa hawa waliokuwa wanaruhusiwa na mataifa mengine bado wanaruhusiwa by the way kutumia hiyo NINA card. Lakini leo taifa la Senegal limepiga marufuku ndugu zao hao kwa sababu wana ndugu pale. Sawa. Na wana share feti kwa pamoja. Wamepiga marufuku wasitumie ile NINA card. Ni ila watumie ECOWAS biometric passport au ECOWAS biometric card au ECOWAS passport. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mali, Burkina Faso na Niger wamejiondoa kwenye umoja wa nini? Wa ECOWAS. Kwa hiyo sasa wewe tumekuambia urudi, lakini tunaona hutaki kurudi. Kwa hiyo ngoja sasa kwanza tufunge hii kwanza. Tufunge kwanza. Utaibidi uende ukatafute nini hiyo ECOWAS biometric card kwa ajili ya raia wako waweze kuingia wapi Senegal. Na ukija huku kutaka hii tutakwambia inabidi urudi. Hatuwezi kumpa. Sharti la kwanza hilo. Eh, hatuwezi sisi tukampa nini? Kwa umeona anachokiongea bwana Richard Smith. Yani hii ni ndugu lakini hapo hapo mshaanza kubaniana na vitu vya namna hiyo. Okay, aliyoendelea akasema tulimleta Mungu wetu na kuendeleza kubuni dhana zisizoeleweka ili kuwachanganya zaidi. Yani Mungu wao ndio sanda yule yule wa makaratasi yule kwenye picha zile, yule Yesu wa jamii ile. Katika, akasema katika miaka 100 vizazi vyao vitakuwa watumwa zaidi ya walivyo sasa. Tayari hawana furaha zaidi kuliko kizazi cha wazazi wao hawa walioko, na wao kwa ujinga kuamini kwamba idadi itakuwa nguvu yao. Yani shura nielewa, kwa sababu population ya Afrika inakuwa kwa speedi, tunaamini katika population ni kwa ndo itakuwa nini, itakuwa ndio nguvu yetu. Lakini na wao pia akasema sisi tunajua namna gani ya kudili nao. Akasema angalia tu jinsi wanavyozama baharini kuja Ulaya. Tuliwashinda kwa uchache wetu na msaada hai wa viongozi wao weusi kuuza zao kwa kazi feki, biashara haramu ya ubinadamu na uzinifu pia. Kwa naongea eh. Akasema tuliwalazimisha kuzungumza na kuandika lugha zetu hivi kwamba hata wanahukumiana kwa kiasi gani mtu anaweza kuongea kama sisi. Yani tunachekana. Yani deo hebu umesemaje hapo? Yani Kiingereza hujaongea vizuri. Si unaona huyo jamani hapo mshamba huyu. Mshamba kweli huyu yani. Tunachekana. Tunachekana. Sio kwetu. Yes, ndio hapa anasema tuliwalazimisha kuzungumza na kuandika lugha zetu hivi kwamba hata wanahukumiana ni kwa kiasi gani mtu anaweza kuzungumza kama wao. Anasema tutawadhibiti vizazi vyao kuliko sisi wadhibiti sasa hivi. Anasema hii inatokea tayari. Wakipewa nafasi wako tayari kuacha ardhi yao na kuja kama watumwa kwa hiari badala ya kujitolea na kujitolea kujenga ardhi yao. Unaona hiyo point ya. Sasa wakipewa nafasi ya kuja huku kwetu yani kule Ulaya, wako radhi kuacha ardhi yao na kuja kuwa watumwa wa hiari huku badala ya kubaki kwao wakazane kwa jasho na damu waijenge ardhi yao kama sisi tulivyoijenga. Sasa anasema watu wengine walielewa mchezo wetu kama Wachina, Wahindi, Wakorea na kadhalika. Ndio walielewa mchezo wao. Walielewa michezo yetu. Sisi hatujaelewa kabisa. Hao Afrika bado tumelala. Anasema walianza kutumia maarifa ya kiufundi sawa na sisi kulinda na kukatisha tamaa, lakini weusi hawafanyi hivyo. Hawaelewi chochote. Na akamalizia kuwa samahani kuwa mkatili sana katika uwasilishaji wangu. Hakuna kitu cha kibinafsi, niko wazi tu. Yani ndicho hicho kiongea. Sema sifichi kabisa. Hafichi na hana chuki, useme hana chuki na watu. Akasema mimi sifichi ila ni ukweli mtupu. Sasa mwalimu najiuliza. Ndio. Kama tunafahamu huyu ndugu kaongea hivi. Nini ambacho kinatushinda sisi? Kujitambua. Yani mtu wa jamii ile ameshaongea hivyo. Yes. Kwamba kwanza ni tutawatumia ninyi kwa ninyi muuane. Ndio. Baada kumuona ama kuibuka mtu wa jamii yenu ambaye atakuja kuwatetea sisi tutawatumia ninyi kumuondoa. Vivyo hivyo hata ardhi yenu mnaikimbia mnakimbilia kwetu huko. Sasa kama mwalimu amezungumza yote, nini ambacho kinatushindwa sisi
Kinacho tushindwa bado, bado ni pale pale kwenye ukombozi wa fikra. Umetuetia dini yao. Umesema Mungu wao. Mungu wao na dhana zisizo. Na zile dhana zile. Yes. Na haya mapicha picha yale. Lakini tunashinda kwa kuelewa mwalimu, nini shida mwalimu hapo? Ah, sasa kuna hadi nafika hatua Mwafrika mwenzako akikwambia bwana hii hapa, tuidanganywa hapa. Inabidi twende hivi. Yes. Mwafrika huyo huyo. Anakupiga mawe. Ndiyo hiyo sasa uliyosema. Tutawatumia hao hao wa Afrika kama silaha. Kwa sababu yule Mwafrika kishajifunza, akajua huyu ndio atakuja kuwa silaha yako wewe, ya kuja kukupiga wewe tofauti na ilivyoona. Kwa hiyo kwa swali uliloliuliza tunarudi pale pale bwana Deogratias. Ni nini hapa ukombozi wa ukombozi wa fikra? Watu kwa sababu hatujakombolewa fikra, ndio maana sasa ya haya yote yanayoendelea. Ni kitu gani kinachotusumbua wa Afrika? Inferiority. Kwa sababu sisi tunajiona ni inferior, lakini jamii zingine ni superior. Ndio maana huyo bwana nimempenda kitu kimoja, amesema watu wengine walielewa mchezo wetu, kama wa China, wa Hindi, wa Korea, wa Japani na kadhalika. Wao walianza kutumia nini? Kutumia teknolojia. Kwa sababu wale watu walipigana, sio kuwa ilikuwa lele mama tu hivi hivi, no, walipigana. Ndio maana unakuta mpaka wanakuja sasa wakina, mfano kama China anakuja Mao Zedong miaka 1949 na tisa, amepigana kwa sababu kipindi hicho alikuwepo mtawala aitwa Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek yeye ni pro western. Kwa hiyo ikabidi sasa Mao Zedong anasema no, huyu atatupoteza. Inabidi sisi tufanye nini? Tupiganie hii ardhi yetu. Na kweli wakapigana. Chiang Kai-shek ndio akakimbia sasa na watu milioni 2 kwenye meli, akaenda Taiwan miaka 1949. Akaanza kuongoza bwana Mao Zedong. Mao Zedong ameenda ameenda mpaka naye ameondoka, ameweka sete misingi ya China, China iliyosimama. Umeelewa? China iliyosimama. Na wakuta wazee wetu kama wakina Julius Kambarage Nyerere walikuwa wanatembea sana na hiyo nini, hiyo misingi. Ndio maana unaona taifa letu la Tanzania namna lilivyosetiwa, limesetiwa kwenye misingi hiyo mpaka leo hii. Kwa sababu si unajua taifa letu sisi ni la ujamaa. Yes, tofauti na mataifa mengine ni ya kibepari. Ndio maana unakuta maisha kidogo yanakuwa ni magumu sana. Yanakuwa tight tofauti na Tanzania. Kwa hiyo sasa huyu Mao Zedong, wazungu wanamuita Mao Zedong. Alipoondoka Mao Zedong alipokufa, akaja akaingia mrithi wake anaitwa Deng Xiaoping. Deng Xiaoping alisema, maana Mao Zedong alifunga mipaka ya China. Yaani anataka wa China wa nini, na alifaulu sana. Lakini Deng Xiaoping yeye akasema iwe ni kwa kuiba, iwe ni kwa kupora, iwe ni kwa kununua, tutahakikisha ujuzi wa dunia nzima tumechukua, tumeleta nyumbani hapa China. Sawa. Leo hii nani anaongoza kwa viwanda? China. Na leo nani anaongoza, nchi gani inaongoza kwa kuwa na wawekezaji wengi? Ni China. Wamarekani wengi, watu kutoka Ulaya wote wamewekeza China. Kwa sababu hii michezo, huyu bwana Richard Smith anasema hizi jamii zingine zilishtukia hii michezo yetu. Ndio maana akasema sisi ikiwa ni kulinda maslahi yetu, hata ikibidi kama ni kuua, tutafanya hivyo. Ndio maana akatoa mfano kuwa simba akimhurumia swala, njaa itamuua simba. Kwa sisi kama simba hatuwezi kumhurumia swala. Yaani hata kama ikibidi ni kuua, tutaua. Sasa amesema mimi niko muwazi. Ndio maana napenda huyu Richard Smith, mpiga gitaa wa Uingereza. Lakini kuna bwana Donald Trump. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Richard, alikuwa anaitwa nani yule rais wa Afrika Kusini, unakumbuka tu alikumuongelea hapa? Nani mwalimu? Alikuwa anaitwa Botha. Botha yule ambaye alitoa waraka fulani. Yes, waraka fulani kuhusiana na watu weusi. Umeona? Yale ni matusi na inauma, na ikiuma sasa anza kuchukua hatua useme kuwa hapana. Sio kumrudishia mawe, ama kumtupia mawe. Sio kumtupia mawe. No, unaona. Kwa hiyo hii ni ya kwanza katika ile ideology ambazo au itikadi ile tunayoita white supremacy ambayo imetokana na ukoloni. Kwa sababu hii ni kutoka kipindi cha ukoloni, karne ya ngapi, ya 15. Yes. Kwa hiyo leo umewahi kusikia kitu kinaitwa neo colonialism. Ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo.
na ukoloni mambo leo umewekwa katika vitu vingi. Umeona, unaweza kujiona uko huru lakini bado ukoloni unaendesha. Ndio maana nikakwambia mwanzo pale, Afrika tunaambiwa ni nini cha kufanya. Afrika tunaambiwa tuongee na nani na tuwe na urafiki na nani na nani tusiwe na urafiki na. Ni kwa sababu ya Afrika. Umeona nchi nyingi za Kiafrika zinamuelewa Vladimir Putin. Lakini bado tunaambiwa Putin msiongee naye. Huyu ni gaidi, huyu ni gaidi. Ndio yake uko wapi? Yes, kwa sababu tunafanya nini? Tunapangiwa. Lakini nani anamwambia China nini cha kufanya? Na China huyu ndio wana ushirika mzuri sana. Wakati mataifa mengi yamemwekea vikwazo Urusi kwa sababu ya operation yake anayofanya pale nchini Ukraine, unaona walisema na mataifa mengine pia ambayo yatafuata kutoka kwa Vladimir Putin, manake na yenyewe tutawekewa vikwazo. Taifa mojawapo la Afrika, nikupe mfano tu, taifa mojawapo la Afrika lililowekewa vikwazo pia ilikuwa ni Uganda. Uganda kwa mzee wetu hapo Yoweri Kaguta Museveni. Ndani yetu kabisa. Yes, kwa sababu Yoweri Kaguta Museveni yeye alienda kumuambia Urusi anataka atengeneze vinu vya nuclear kwa ajili ya nishati, kwa sababu jua umeme wa nini wa nishati nani wa nuclear, wa nuclear uranium ni umeme ambao ni wa uhakika tofauti na hydropower au labda umeme wa jua, jua lisipowaka, umeme wa upepo, upepo usipokuwepo kuna changamoto. Changamoto. Kuna wakati mwingine unakuta ukitegemea sana umeme wa maji kuna ukame na nini, lakini kama uranium unayo, kwa nini Ufaransa haijawahi kukatika umeme? Ni juzi ndio hapa kulikuwa na mgao baada ya Niger huyu bwana kupindua huyu nani Ibrahim Tishan, kwa sababu wao wanatumia umeme huu wa nini uranium. Wa uranium na wana vinu vya nuclear pale kwa ajili ya kufua huo umeme, na uranium ipo. Ndio hiki sasa mzee Yoweri Kaguta Museveni akasema hivyo kuwa mimi naomba nifanye nini mimi Urusi. Wale wakasema wa magharibi sasa, wasema wewe huyu tumemwekea vikwazo, alafu na wewe tena unaenda unaongea naye na wewe tunakugonga vikwazo. Alafu na issue nyingine tena, maana unajua yeye ni sheria imepitisha Uganda ni sheria ushoga marufuku. Wakasema huyu, alafu unafuata nyayo za yule. Wewe sasa kuna mpango unaitwa mpango wa AGOA, mpango wa milizi nchi za Kiafrika kuuza chakula nchi za magharibi, wakamwekea vikwazo. Okay, kuna mwana mama mmoja nafikiri yeye ni mwakilishi katika baraza la nini la usalama la Umoja wa Mataifa, anaitwa Linda Thomas Greenfield nafikiri kitu kama hicho. Alikuja mpaka Uganda. Umeona, yeye ni Marekani. Alikuja mpaka Uganda. Akamwambia sasa hebu sikiliza bwana mzee Museveni sasa. Ambiwa huyu Urusi tutakuruhusu ufanye naye biashara hii na hii, lakini hii na hii na hii usifanye naye, vinginevyo tutakuwekea vikwazo. Unapangiwa. Ndio yale nilikuwa nakwambia. Kwa nini Afrika tunapangiwa ni nani tunafaa kuwa na urafiki naye na ni nani hatufai kuwa na urafiki naye? Yaani mwalimu mimi nifundishe. Yes. Unifundishe kumchukia mtu? Ndio. Bwana huyu sitaki uongee naye. Ehe. Kwa nini mwalimu? Ndio shida hiyo. Lakini mbona Urusi, amini China mbona hapangiwi? Wamegonga vikwazo, wamemgonga Urusi vikwazo, China ndo anafanya naye biashara ya mafuta vibaya mno. Tena mpaka wanamwambia yani wewe tumemwekea vikwazo ili tumbane, kwa nini wewe? Akaambia hayo ni ya kwenu. Hayo ni ya kwenu, mimi siyajui. Mimi siyajui kwa sababu ni superpower China. Ni mtu amejitambua. Haya, Iran mwenyewe si aligongwa vikwazo tena na vingine vinaendelea kugongwa tena vingine. Kwa sababu Iran ndo akawa anapeleka silaha wapi? Urusi kumsaidia Putin. Naweza kukumbuka zile drones za kamikazi. Okay, ndio maana nikakwambia kuwa kwa maneno haya alivyotuambia huyu bwana Richard Smith. Sawa. Sema ndivyo hivyo kwa sababu sisi tunapangiwa nani wa kuongea naye na ni nani usiongee naye. Usiongee naye. Na uko kwako tunataka ufanye moja mbili tatu. Yaani wewe hauna upangiwa, yaani huna uhuru wa kujichagulia mwenyewe. Yes. Sawa. Mimi bwana nitafanya hivi na bila hapana wewe hiki tunataka hiki ufanye hivi ufanye. Sawa. Ni kwa sababu ya kuto kujitambua na wanajua hii ni mifumo ambayo tumetengenezewa. Katika kumalizia, tulitengenezewa njaa. Sawa. Na hiyo njaa ikaingia tumboni ikauma sawa sawa. Alafu njaa hiyo kibaya zaidi ikapanda kichwani. Kwa hiyo maamuzi ya watu wengi wa Afrika wengi huwa ni maamuzi ya njaa. Yaani mtu anaangalia tumbo lake sasa hivi hawazi vizazi vijavyo. Nimalizie na usemi mmoja niliwahi kuongea
huyu aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, nafikiri unamfahamu. Tony Blair alisema Afrika haipigi hatua kwa sababu sisi huku wazungu tunawaza vizazi vijavyo, wa Afrika wanawaza chaguzi zijazo. Ndicho hicho kiongea. Nasema ndo maana Afrika mnaona haifanyi nini, haipigi hatua. Yani mfano muhula labda ni miaka 7 mtu mmoja. Sasa ile tu tayari yo, serikali imeingia tu hiyo madarakani, inajua ina miaka 7 ya kwenda mbele. Hapa kwenye huu mwezi wa kwanza hii tena wameshaanza, au viongozi wameshaanza kuwaza muhula ule mwingine wataingiaje kwenye hii miaka 7. Ni nini kinachofanyika hapa? Si umeelewa? Na maana kuna watu walikuwa wanalalamika, "Oh, tunabanwa. Upinzani tunabanwa." Wewe acha kiongozi afanye maendeleo. Ni mwanze kuchanganya watu huko mtaani. Mwanze kuwavuruga watu huko mtaani. Acha kiongozi afanye maendeleo. Utakapofika wakati wa kampeni, ingieni mtaani mwende mkadini. Sasa nyinyi amnaga yani sijui kama unanipata. Nakupata vizuri mwalimu. Kwa sababu hii demokrasia hii tulioletewa Afrika hii bana hii. Mimi sio mpenzi wa demokrasia. Demokrasia inatuchelewesha mno. China iko mbali vile, haina demokrasia. Hii ni Iran iko mbali vile, haina demokrasia. Urusi yenyewe iliona kuna demokrasia. Unaona mpaka wara nini? Unamkumbuka Alexei Navalny? Ndio. Juzi hapa kwa yule wanasema alikuwa ni mpinzani, ni si chama, lakini yule alikuwa mpinzani, alikuwa ni mkosoaji wa serikali ya Urusi. Ndio maana unaona hata akatokea iliyotokea. Kwa hiyo walituletea kwa sababu bado ni ile ile dhana ya divide and rule. Ndio hiyo nilikuwa nakwambia neo-colonialism. Kwa sababu koloni ilikuwa ni divide and rule au divide and conquer. Umeona, yani wagawanye na washinde, watawale. Kwa hiyo sasa wana okay, tumeondoa masuala haya nini, utumwa na nini, tunafanya nini? Kabidi sasa isukwe sasa demokrasia, iletwe demokrasia. Kwa hiyo ilipoletwa demokrasia imekuja, imefanya nini? Imetugawa. Ndio maana ukuta kwa jina la demokrasia kuna mtoto mdogo anamtukana kiongozi mkuu ambaye ndio yuko madarakani. Alafu anakuambia ni demokrasia. Na hata nidhamu hana. Sio utaratibu wetu na sio utamaduni wetu wa Kiafrika, hapana. Msafi. Yes. Msikilizaji, umesikia yale ambayo ameyazungumza mwalimu. Mimi nime